Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tutakuandalia ile kutoka pa Umoja wa Mataifa, mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ya ICC yamfunga miaka 25 jela kamanda wa zamani wa waasi nchini Uganda Dominic Ongwen. Nchini Tanzania watu wawili wenye uoni hafifu watupilia mbali fikra za ulemavu ni kulemaa na kufinyanga viungo kwa kutumia hisia. Leo basi katika mashinani tutasikia kuhusu gharama na mzigo wa ugonjwa malaria barani Afrika. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2021 na mimi ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC huko The Hague, Uholanzi, imemhukumu kifungo cha miaka 25 jela kamanda wa zamani wa kikundi cha waasi cha Lord's Resistance Army LRA nchini Uganda Dominic Ongwen. Hukumu hiyo imetolewa leo huko The Hague, Uholanzi, kufuatia kamanda huyo wa zamani kupatikana na hatia ya makosa 61 tarehe 4 mwezi Februari mwaka huu. Flora Nducha ana maelezo ya kina zaidi. Makosa hayo yanajumuisha uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita uliofanywa kaskazini mwa Uganda kati ya tarehe 1 Julai mwaka 2002 na tarehe 31 Disemba mwaka 2005. Mathalani, makosa ya uhalifu wa kingono na wa kijinsia aliyowatendea wasichana na wanawake ndani ya brigedi ya Sinia, uhalifu ambao ni ndoa za kulazimishwa, mateso, ubakaji, utumwa wa kijinsia na utumwa. Pia alitumikisha watoto walio chini ya umri wa miaka 15 katika kikosi cha Sinia na kuwatumia kushiriki kamilifu katika ukatili. Akisoma hukumu hiyo hii leo, jaji kiongozi wa jopo la majaji Bertrand Schmidt amesema kipindi cha uwepo wake rumande kuanzia tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2015 hadi tarehe 6 ya mwezi huu wa Mei mwaka 2021 kitapunguzwa kwenye hukumu hiyo. Hali kadhalika, mhukumiwa ana fursa ya kukata rufaa kupitia mahakama ya rufaa ya ICC. Akifafanua zaidi kwenye hukumu hiyo, jaji Schmidt amesema katika uamuzi wao wamekumbwa na mazingira ya kipekee ya mshtakiwa ambaye kwa utashi wake alitenda mambo ya kikatili na machungu kwa waathirika. Na wakati huo huo walikuwa na mazingira ya mshtakiwa mwenyewe ambaye awali alikumbwa na machungu mbele ya watesi wa kundi hilo la LRA, ambapo baadaye yeye aligeuka na kuwa mwanachama mashuhuri na kisha kiongozi. Jopo liliamua kukubali kupitia uzito wa hoja ya mazingira ya kwamba utoto wa Ongweni ulikuwa machungu chini ya mikono ya LRA na maisha yake ndani ya kikundi hicho cha waasi akiwa mtoto. Hata hivyo, jopo la majaji lilikataa utetezi wa upande wa mshtakiwa likirejelea uamuzi wake wa tarehe 4 ya mwezi Februari mwaka huu 2021 na kuzingatia kuwa mazingira ya kupunguza hukumu kwa madai kuwa uwezo wake wa kufikiria ulipunguzwa kwa kuteswa akiwa mtoto hayawezi kutumika kwa sasa. Jopo hilo pia limekataa hoja ya kwamba kutaka kupatiwa kipaumbele mfumo wa kijadi wa haki, likisema kuwa hakuna uwezekano wa kubadili hukumu ya ICC itekelezwe kijadi. Watu wawili wenye changamoto ya uoni hafifu wanaoishi katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita nchini Tanzania wameungana kuanzisha mradi wa kutengeneza viungo kwa kupandia maua, kupikia na majiko ya udongo ili kuepuka utegemezi katika jamii, kama yanavyohamasisha malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs. Mrisho Sadiki wa redio wa shirika Storm FM ya mkoani humo ametuandalia taarifa kuhusu wawili hao. Hapa ni katika mji wa Geita kaskazini magharibi mwa Tanzania. Bwana Fahadi Michael na Bi Esa Robati, wakazi wa halmashauri ya mji wa Geita, wanakabiliwa na tatizo la uoni hafifu tangu walipozaliwa, lakini wameamua kushiriki katika kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu, hasa lile la 8 ambalo linalenga kukuza shughuli za uzalishaji, ubunifu wa kazi, ujasiriamali, ubunifu na uvumbuzi, na kuhamasisha urasimishaji wa ukuaji wa biashara ndogondogo na zakati, pamoja na upatikanaji wa huduma za kifedha. Wawili hawa wanatengeneza bidhaa kwa kutumia hisia, huku ujuzi wa kufinyanga viungo wanadai kupata kwa wakufunzi wa ujasiriamali waliokuwa wakifika katika maeneo yao. Na hapa BS Robati anaeleza kwa nini ameamua kuanzisha mradi huo. Ina maana kwamba akishakuja kufariki mzazi,
anakuwa ni tegemezi kwenye jamii, ndio maana unakuta walemavu wengi nini ni niombaomba, kwa sababu yale mazingira ya kujitegemea anakuwa bado hajajifunza, hajazoeshwa. Ina maana tukishajiwezesha hivyo tutaweza sisi wenyewe kula na kuwasaidia walemavu wengine. Licha ya juhudi hizo, Bwana Fahadi anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa tunaomba mtu na maana akitusaidia, hata hiyo hela mtaji, kwa mfano wa kununua udongo, chakula, kodi, au hata kama eneo la kufanyia kazi kama mtu kaguswa na sisi, ina maana na Mungu atamuongezea zaidi. Kutokana na changamoto hizo, BS anatoa wito kwa jamii, hususan kwa wale wanaoishi na watu wenye ulemavu. Alafu naishauri jamii isione kuwa eti umezaa mtoto mlemavu ni mkosi. Mtoto mlemavu anaweza kama watoto wengine. Cecilia Nyerere ni mmoja alijitoa eneo lake na nyumba kwa ajili ya kuwapatia wawili hao kutekeleza majukumu yao. Tumeshawahi kuongea nao, hawana msaidizi, hawana kaka wa dada, wanaishi wenyewe tu. Kwa hiyo hapo walipo walimepanga kwenye eneo langu. Esther na Fahadi wamekuwa kishiriki maonesho mbalimbali yanayoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, na mara ya mwisho walishiriki mwaka jana katika maonesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini ya dhahabu ambayo yalifanyika kitaifa mkoani Geita. Mrisho Sadiki, Geita, Tanzania. Punde basi tutaelekea mashinani, tutasikia kuhusu ugonjwa wa malaria barani Afrika na namna kukabiliana nao. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, na sasa tuangazie masuala ya wakimbizi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limerejesha matumaini ya maisha kwa wakimbizi kutoka Eritrea, Muhammad na mkewe Mariam, ambao baada ya kupitia milima na mabonde kwa zaidi ya miaka 10 ukimbizini, sasa wako tayari kwenda kuanza upya maisha yao nchini Uholanzi kupitia mpango wa shirika hilo la kuwapatia makazi ya kudumu wakimbizi katika nchi ya tatu. Lea Mushi anasimulia zaidi. Yes, super. Katika kituo cha mpito cha dharura cha Timisoara kinachoendeshwa na UNHCR nchini Romania, mkimbizi Maria mwenye umri wa miaka 34 yuko jikoni pamoja na wakimbizi wengine wakiandaa mlo kwa ajili ya familia zao. Kituo hiki kinatoa makazi salama ya mpito kwa wakimbizi wanaosafirishwa na UNHCR kutoka Libya, na zaidi ya hapo kinawapa fursa ya kuanza kuzoea maisha mapya watakayokumbana nayo Ulaya wanakosubiri kupelekwa katika makazi ya kudumu ya nchi ya tatu. Mariam na mumeo Muhammad mwenye umri wa miaka 37 ambao sasa wana watoto wawili, walilazimika kufungasha virago nchini mwao Eritrea miaka 10 iliyopita kutokana na machafuko. Kwanza walikimbilia Sudani, walikoishi kwa miaka 8 mpaka vita vilipozuka ndio ikawabidi wakimbilie Libya. Nako mambo yalipochacha, wakachaguliwa kupitia mkakati wa UNHCR kupelekwa nchi ya tatu. Walisafirishwa hadi Niger kwanza, na baadaye hapa Romania, ambapo sasa wanasubiri kwenda Uholanzi kwa makazi ya kudumu. Muhammad anasema mambo hayakuwa rahisi. Ilikuwa ngumu sana kupata fedha. Wakati mwingine sikuweza kupata kazi, na hata kuna wakati nilishindwa kulipa kodi ya pango. Na si hivyo tu, wakati mwingine tulikosa hata chochote chakula. Ameongeza kuwa hadi kufika hapa Romania sasa ana matumaini makubwa, na shukrani zake zote ni kwa UNHCR. Camelia Nitufratila ni mratibu wa kituo hiki cha dharura cha UNHCR, anasema. The most important thing, kitu cha muhimu zaidi ni ukweli kwamba hapa wanajifunza upya jinsi ya kuamini watu, jinsi ya kutabasamu na jinsi ya kuwa na matumaini. And how to have hopes. Kituo hiki kina uwezo wa kuhifadhi watu 250. Na 200 kati yao ni wakimbizi wanaohamishwa
na makazi yanayosalia ya watu 50 ni kwa ajili ya waomba hifadhi wanaowasili Romania. Shukrani sana Lea Mushi kwa taarifa hiyo kutoka huko Romania. Na sasa basi ni mashinani, tungane na Dr. Akpaka Kalu kutoka shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika akizungumzia malaria barani humo. Malaria is a socio-economic problem in Africa. In the year... Malaria ni tatizo la kiuchumi na kijamii barani Afrika. Mwaka 2019 kulikuwa na visa milioni 215 barani Afrika, sawa na 94% ya idadi ya wagonjwa wote ulimwenguni. Kwa bahati mbaya kulikuwa na vifo 384,000 kutokana na malaria. Na nini inachangia idadi kufika hapo? Ni kwa sababu huduma za kuzuia na matibabu ya malaria bado hazitoshelezi. Haikubaliki kwamba 67% ya wanawake wajawazito hawapati matibabu wanayoyahitaji, na 32% ya kaya hazina kizuia mbu. Ni lazima tuhakikishe kwamba mbinu za kuzuia malaria zinalindwa chini ya mpango wa bima kwa wote. Kila mtu aliye katika maeneo yenye malaria ni lazima awe na chandarua cha kuzuia mbu. Huduma ya kupima na kutibiwa malaria inahitaji kuimarishwa. Ambako hakuna vituo vya afya, usimamizi wa jamii dhidi ya malaria unahitajika. Sasa ndio wakati wa kutokomeza kabisa malaria kwa kufanya kazi kwa pamoja katika ngazi ya jamii, ya wilaya na kitaifa. Ni wakati wa jamii nzima kuja pamoja na kukabiliana na madhila yatokanayo na malaria barani Afrika. Tunakushukuru sana Dr. Kpaka Kalu kutoka WHO barani Afrika kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tutaanza na kesho, na kesho ni mada kwa kina. Lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi, lakini zaidi ya yote ujaze dondoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Vile vile subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN, na kwenye Twitter ambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Asumta Masoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.